Bwana Yesu wabariki. Basi kwa tumesimama tutafungua katika Mathayo 22 mstari wa 34 hadi 39. Tuombe. Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe unatupenda. Wewe ndiye mfariji wetu. Wewe ndiye yote tunayohitaji. Tulipokuwa na njaa, Bwana Yesu unatupatia chakula. Tunapokuwa tumechoka, Bwana Yesu unatutia nguvu. Na tunapokuwa ni wagonjwa, wewe ulituponya. Tunakushukuru kwa yote ambayo umetenda kwa ajili yetu. Na hata neno lako linatuambia kwamba wewe unatuwazia mema. Mawazo unayotuwazia ni mawazo ya kufanikiwa, sio mawazo ya kushindwa, bali ni mawazo ya kutupaisha kutoka kiwango kimoja hadi kwenda kiwango kingine. Nakushukuru kwa ajili ya ibada hii ambayo umetupea, na neno la msingi ili tunaenda kulisoma kwa ajili ya ibada ya sifa. Bwana Yesu, tunaomba ukapate kutusaidia, tangulie katika yote tunapoenda kusoma, uje usome pamoja nasi na utupee fasili tokayo kwako, kwa kuwa tumeomba ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Mathayo 22 34 hadi 39. Neno linasema: na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni ipi amri ipi iliyo kuu? 37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Mungu naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi. Bwana bariki sana. Ni swali ambalo walimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumjaribu. Bwana bariki sana. Tunajua yeye hata walivyomuuliza kwa kumjaribu, yeye alijibu kwa majibu ya moja kwa moja, kwa sababu neno lake ni amini na kweli. Kwa hiyo alikuwa hawajibu wao tu, bali alijibu maswali ya vizazi vyote. Bwana bariki sana. Kuna swali kama hilo aliwahi kuulizwa wakati fulani Petro alipokuwa gerezani, kwamba tutendeje tupate kuokoka. Yeye alichojibu akasema, muamini Mungu, wewe na familia yako mtafanyeje? Mtaokoka. Bwana bariki sana. Nabii aliwahi kusema kuhusiana na kifungu hicho, akasema yeye hakumwambia anayopaswa kuacha. Yeye alimwambia anayopaswa kutenda. Bwana bariki sana. Na mara nyingi unamkuta mtu anashuhudia, anamwambia mtu yanayotakiwa kuachwa. Wewe mwambie anayotakiwa kufanya. Hayo ya kuacha yatakuja yenyewe. Bwana bariki sana. Kwa hiyo hata walipomuuliza amri ipi ni kuu, yeye aliwaambia, akamwambia mpende Bwana Mungu wako. Bwana bariki sana. Yeye akuambia acha wizi, akuambia acha kitu fulani. Yeye aliwaambia kinachotakiwa kufanya, sio anachotakiwa kuacha. Bwana bariki sana. Akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana bariki sana. Na kwa roho yako na kwa akili zako zote. Bwana bariki sana. Ukisoma kwenye Zekaria, tulikuwa na somo hilo, alisema nitawaondolea moyo wa jiwe, nitaweka moyo mpya ndani yenu. Bwana bariki sana. Nami nitawapa roho mpya, kisha nitaweka roho yangu ndani yenu. Kwa hiyo ataondoa moyo wa jiwe aweke moyo mpya, kisha atuwekee roho mpya, ndipo yeye aweke roho yake ndani yetu. Bwana bariki sana. Sasa hapa anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwenye ule ujumbe nabii anasema moyo ni nini? Namna ya kuwazia, a way of thinking. Bwana bariki sana. Jinsi mtu anavyowazia. Kwa kuanzia mtu anawazia yaliyo mabaya.
Kwa hiyo Mungu aliposema ataweka moyo mpya, maana yake atakufanya uanze kuwazia tofauti. Hukuwazia kusoma Biblia, utaanza kuwaza kusoma Biblia. Kwa sababu amekupa moyo mpya, njia mpya ya kuwazia. Kisha anakupa roho mpya. Roho mpya nabii anasema ni shauku. Unaweza kuwa unawazia mambo ya Mungu lakini shauku yako haiko kwenye mambo ya Mungu. Bwana bariki sana. Uko ibadani lakini shauku yako iko sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo lazima akupe shauku mpya kisha ndipo yeye aje akae. Sasa ukisoma hapa anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ina maana hii ni kwa mawazo yako yote umwazie yeye. Bwana bariki sana. Hicho ndicho kiwango ambacho Mungu anatutaka. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ina maana shauku zako zote, alafu ndipo nakuja kwa akili zako zote. Bwana bariki sana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ibada ya sifa, usiseme unaumwa wala usiseme umechoka. Bwana bariki sana. Vyote tumepewa. Eza utumia akili, njoo mtumikie Mungu. Bwana bariki sana. Kama unatumia roho, shauku ulionao, umekuja kwa ajili ya shauku ya ibada, njoo mtumikie kwa hiyo shauku. Bwana bariki sana. Kama unatumia akili, njoo utumie hizo hizo akili kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu chochote alichokupa ni kwa ajili ya Bwana. Bwana bariki sana. Kwani anayepiga kinanda anatumia nini? Sasa tumia akili. Lakini ni kwa ajili ya Bwana. Anayecheza nyuzi anatumia akili, lakini ni kwa ajili ya Bwana. Na hiyo ndiyo amri kuu aliyotupea. Bwana bariki sana. Kwenye ujumbe wa Waebrania mlango wa kwanza paragraph ya 8. Nabii anasema, nikasema hivyo ndivyo jinsi pekee unavyoweza kufanya namna ya kazi nzuri kwa ajili ya Bwana. Ni kuweka kila kitu ulichonacho mstari wa mbele kabisa kwa ajili ya Kristo. Anamaanisha nini? Nguvu zako zote. Kwa hiyo kama umekuja kusifu, sifu kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio namna nzuri Mungu atapendezwa nayo. Bwana bariki sana. Anasema nguvu zako zote, nafsi yako yote, hiyo shauku, moyo wako wote, maana yake mawazo yako, na akili zako zote. Kila kitu ulichonacho. Unapokuwa ukifanya jambo lolote, lifanye sawa sawa, la sivyo usilifanye kabisa. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kama umekuja kusifu, sifu vizuri, la sivyo usisifu. Yani hata usingekuja ibadani. Lakini kama umekuja unaamriwa kumsifu. Bwana bariki sana. Anasema lifanye sawa sawa, la sivyo usilifanye kabisa. Unaona? Hebu liache tu lilivyo. Bwana bariki sana. Kama utakuwa Mkristo, weka kila kitu ulichonacho kwa ajili ya Kristo. Hiyo ni kusema muda wako, kipaji chako, kila ulichonacho. Mungu awabariki. Na ibada ya sifa imefunguliwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Karibu Songrida, uendelee na ibada.